Karibu katika video yetu ya leo, na katika video hii nitakuonesha namna gani biashara hii inavyofanywa. So mara nyingi nimekuwa nimefundisha watu kupitia wanafunzi wetu, lakini this time utakuwa na mimi, kwa hiyo nitakuonesha kile unachojifunza na nitakuonesha the way ninavyofanya. Kwa hiyo nitakuonesha mchakato wa kuweza kutengeneza milioni moja, na nitakuonesha mchakato ambao unaweza kufanya kuweza kuingiza milioni 5 kwa mwezi. Na hizi video zitakuwa categorized kutokana na aina program ambao ukopo. So katika video ya kwanza nitakuonyesha namna gani tunavyoanza step by step, ambapo tunaanza kupata wateja, kwenda nao mpaka kuwezesha kuweza kufanya nini, kuingiza kipato cha milioni moja, yani kisimizi kufanya mauzo. Na katika kufanya nini, kuuza products za tiba lishe. Kwa hiyo nitakueleza hatua ya kwanza ambayo nilifanya kuanzia jana usiku. Kwa hiyo tutaingia kwenye business suits yetu, ambapo kwenye business suits yetu tutaingia kwenye page ambapo jana nimetengeneza tangazo na nitakuonesha aina tangazo lilipo. Okay, so kama unavyoona hii ni tangazo ambalo nimetengeneza jana, na kama unavyoona hiyo picha tangazo tumetumia AI. So hatua ya kwanza, the step ya kwanza tuna testi tangazo. Na nataka kuangalia soko. It means na testi tangazo, nataka kuangalia soko, audience, sifa zake, ili nikija kuweka hela ya maana ambayo itakaniwezesha kupata wateja kuingiza milioni moja, ninakuwa najua exactly nafanya nini. Kama ulikuwa umehudhuria baada ya nakala zetu, tulikuwa tunaeleza kwamba kitu cha kwanza ni kuwa na sales target, yani kujua unataka kuingiza kiasi gani. Na ukishajua unataka kuingiza kiasi gani, kitu cha pili unatakiwa kujua ni kitu gani unachotakiwa kufanya ili kuweza kuingiza kiasi hicho cha pesa. Na katika moja ya swali la muhimu sana ni kujua kwamba ni kiasi gani cha pesa unatakiwa kuwekeza ili kuweza kuzalisha hiyo pesa unataka. So kama unataka kuingiza milioni moja, swali la muhimu lazima ujiulize ni kiasi gani cha pesa unatakiwa kuwekeza kwenye mfumo wako, kwenye tangazo, ili kuweza kufanya mauzo ya kuingiza faida milioni moja. Sasa kwa kuwa ndo tunaanza, siwezi nikakadiria, kwa lazima ni testi. Kwa hiyo first na test tangazo kwanza kwa bajeti ndogo, naangalia mrejesho wake, watu naopata, nitawapitisha, nitaangalia wanachukua muda gani kwanza kununua, and then baada hapo sasa napiga mahesabu yangu. Sasa ili kuingiza milioni moja, najua kwamba nafanya nini, kwamba naongeza kiasi gani cha pesa kwenye mfumo wangu, nitapata idadi gani ya watu, nitachukua siku ngapi kuweza kufanya mauzo. Kwa hiyo kabla hatujafikia huko, the first thing ni kutengeneza tangazo. Na hii tangazo sijatengeneza kwa Canva kama nyingi ninavyofundishaga watu. Tumetumia AI kutengeneza tangazo kwa sababu tunapima kwanza. Okay, kwa hiyo tangazo hili unaweza kuliona kama hapa. Ni tangazo simple tu. Hatufundishagi kutangaza bidhaa kama mlivyozoea. Basi tunafundisha kutangaza kitu tunaitaga ni chambo. Okay, so lengo tunataka kunasa wateja, kukusanya leads. Okay. So kama tangazo unavyoliona, tangazo limeruka, so tutaingia hapa, tutaangalia tangazo linavyoenda. Okay. Kwa hiyo nimesha tangazo kwa $5 kwa siku moja ndani ya masaa 24 because nataka kuangalia. Kwa hiyo unaweza kuona mpaka sasa hivi sababu tangazo limerusha jana usiku by saa 10. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nimepata message 4, sasa hivi ni saa 4 asubuhi, lakini sijaridhishwa na matokeo yake. Unaweza kuona hapa kwamba cost imekuwa ni kubwa kidogo, sababu kila message moja ni senti $0.25. Kwa hiyo inatakiwa ipungue. Kwa hiyo siwezi nikaspose sasa hivi sababu naangalia. Kwa hiyo target yangu nataka hapa ikifika $2 kama hii haijashuka, maana yake anakuja kubadilisha picha ya tangazo. Maana hii ndio maana kutesti. Unanipata? So mara nyingi nyinyi mnapofanya tangazo huwa mpimi. Sehemu hii ni kitu cha muhimu sana. Cost yake inatakiwa iwe kama hivi. Kama unavyoona hapa chini, cost tulotumia kwa hili tangazo ambapo ni $8, lakini alipata message 57. Hii ni mtu tulimtangazia. Kwa hiyo cost nzuri inatakiwa iwe hivi. Lakini pia ukiachana na cost hiyo, umeona. Okay? Sawa. Na cost nyingine unaweza kaona kama hapa, hizi ndo cost ambazo zinatakiwa. Ni kwamba ni senti 0.11. Umeona? Na unaweza kuona kwamba hii ya juu ya kwanza tulitumia $8 tukapata message 57, na hii limetumika $7 tukapata message 72. So hii ilikuwa ni cheap zaidi. Okay? Kwa kitu cha kwanza tunaangalia nini hapo kwenye nani, lakini sio hii tunasubiria kwanza mpaka ifike $2 ndio tutabadilisha, tutapima. Lakini nataka kwamba mpaka $5 yangu imekamilika ndio nimepata jibu kamili kwamba tangazo linaenda vizuri au la. Okay? So baada hapo, hatua ya pili ni tutakuwa tuingia kwenye WhatsApp, ambapo tunaingia, kuna sehemu naweka
message yangu ya kuchuja wateja, so it means wateja wakifika automatically wanachujwa. Wakishachujwa hapo, it means kuna hatua nawapeleka. Okay? Kwa hiyo hizo hatua zingine huko siwezi kuelekeza because ninaonyesha hapa, ila ukiwa kama upo kwenye program utaweza kuelewa zaidi. Na ukiwa kwenye program nimefundisha utakuwa unaelewa hatua zaidi. But for now natumia hii video kukuonesha wewe ambaye upo kwenye program ili kuweza kujua kwamba safari hii kwamba unachoenda kujifunza ufanye peke yako, unakuwa na mimi. So na share. Yani every technique ninayotumia mimi, the way ninavyoongea na wateja, the way ninavyofanya, na share na wewe ili uweze kucopy and paste kwenye biashara yako.